Bumi Cipuliung. Cipuliung. Nani? Koni. Anong yang ngata kata? Ah, acha tu cewa dua ni ni hani hani. Sina film ni mafia nong dia. Gospel song sedih. Acha tu cina mah gospel. Nanda tena. Nah, what am I going to do? Nanda tena. Nipe mungu. Kaya na wangu, mama. Nanda tena. Nanda tena. Energy Radio.